Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado. Nauliza nyinyi. Mko tayari jameni tuunde hii serikali pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama kura yenu ni ya huyo hasla mmeona kazi yake? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Arambe! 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 Sijui nini anataka tena kukataa matokeo ya uchaguzi. Alafu ati akikataa matokeo ya uchaguzi President wetu wa tano ya Jamhuri ya Kenya ambao tunangoja kwa hamu na gamu, leo tuko hapa Kitengela. Bia haijafika 2%. Na hata hiyo 2% nimepoa list. Wengine tutazungumzia na wengine tuwapeleka kwa madhara huko kwa hospitali. Siwa. Kitengela wote. Watu wa Kitengela mko. Mimi ni ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Leo bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Twenta leo tukiona the mood is good and the direction is clear. Rais ni nani? Majina yake tatu ni nani? Wacha wasikie vizuri. Kitengela na Kajiado. Rais, ndugu zangu watu wa Kajiado. Leo tumefika hapa kwa sababu mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na kibarua. Kitengela na Kajiado. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ako wapi? Ako wapi? Na Kajiado mumeamua. Na hata kwetu Murang'a na kaunti zetu zote za watu wa Mount Kenya.